Okay guys, katika video ya leo tutakwenda kuangalia jinsi ya kuweza kuongeza RAM katika simu yako. Wengi tunajua kwamba simu zetu mara nyingi zinakuwa zina storage kubwa, lakini katika issue ya RAM tunakuwa ni changamoto. Simu inazidiwa mpaka kwa muda mwingine na stack. So tunahitaji kuwa na RAM kubwa ili kuweza kuongeza performance ya simu yako. Twende kazi. Katika simu yangu nitakwenda katika application setting. Nikishinda hapa katika setting, nita scroll kwenda juu. Hapa nitatafuta sehemu imeandikwa imeandikwa special function. Special function hii hapa. Nitakwenda kuigusa special function. Hapa kama unavyoona kuona kuna kitu kinaitwa mem fusion. Utagusa sehemu ya mem fusion. So kama utakuona hapa inakwambia kwamba unataka kwenda kuongeza RAM hapo kwenye hii simu yako. Kama utakuona sasa hivi device yangu ina RAM 4 lakini nimeongezea 3 tena hapo iniwe na RAM GB 7 katika simu yako. So utagusa hapa chini sehemu inaandikwa set visual RAM. Utagusa hapo. So hapa simu yako kutokana na uwezo wake utakwenda kuchagua RAM unataka kuongeza. Kama simu yako ina GB 4 za RAM unataka ziwe 5, utagusa sehemu ya kwanza ni kuongeza GB 1. Kama ina raba 4 utakaziwe 6, utabonyeza ya pili ili ziongezeke hapo. Kama utaongeza GB 2 za RAM katika kifaa chako. So mimi nimeongeza GB 3 hapo. So ukishamaliza utabonyeza sehemu hii ya okay. Utakuwa umefanikiwa kwenda kuongeza kiwango kile cha RAM. Lakini kumbuka unapofanya hivi jua kwamba simu yako ita restart na itazima na itawaka upya. Lakini haifuti kitu chochote, itazima kwa ajili ya kuweza kufanya mabadiliko utakayokuwa umefanya katika kifaa chako. Kama utakuona hapa simu inakwambia please set the storage space to be converted or modified will take effect after phone restart. Ama ita apply baada ya simu yako kuweza kurestart. So kama umekubali GB 2 utabonyeza kwenye GB 2 alafu then utapiga okay ili kumodify. Alafu pia kama chagua GB 1 utaklik sehemu ya modify. Kama utaka GB 3 utaklik pia modify. So biko kuniambia okay kwa sababu nimeshakwisha apply GB 3 hapa kwenye simu yangu. Hiyo ndio njia rahisi ambayo kupitia memory fusions katika simu ambazo zina uwezo wa memory fusion unaweza ukaongeza kiwango cha storage ya RAM na kuongeza performance katika simu yako. Hasa kwenye simu zenye storage ya kuanzia GB 128 ama kuanzia GB 32 soli, alafu pia na GB 64 wote unaweza kupata huduma hii ya memory fusions. So make sure kwamba una subscribe. Mimi ni Sajiliwa, Facebook, Twitter, Instagram kama Jiliwa.